Model kau ni. Eh. Hey. Model. Eh, model. Fanya cheese. Cheese. Ibu dance ni kau ni. Danshi, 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 danshi. Usiruke. Danshi, dance ni kau ni. Dance vizuri. Eh, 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 eh. Umevaa nini? Na viatu. Za nani? Za mama. Na dadi. We? Kosmo, tenda shule? Shule nyi inaitwa aje? Inaitwa? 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 Uko class? Uko pipi tu? We? Uko pipi tu? Hii. Uo nendanga shule? Oh. Nabebanga bag. Nabebanga bag? Nabebanga bag. Ya kanare. Na nini tena? Na kana peach. Na kala peach. Kona bag mbili? Na kuna bag mbili tutu. Na lunch box? Lunch box ingine kwa jikoni. Oh, na water can. Na water can. Oh, hiyo. Iko hapo. Ya Imella. Nene akuweza shule. Oh. Kumbe. Zote mbili. Zote mbili. Unaendanga church? Ndeka chacha ya dadi. Ya dadi. Chacha ya dadi. Iko wapi? Iko huko. Iko huko mbali? Na supermarket? Na supermarket ya dadi. Dadi yako na supermarket? Kubwa? Kubwa. Sana? Na kuna supermarket yangu. Uko na supermarket yako? We? Alafu unabai nini? Unabai? Tamu. Na nini tena? Na soda. Na nini tena? Soda yuko kwa supermarket yangu. Nini iko? Soda yuko kwa supermarket yangu. Soda yuko kwa supermarket ya daddy. Ya daddy? Alafu unabai na popcorn? Na popcorn. Na crisps? Na crisps? Na crisps koko tu. Na huko tu. Na lollipop. Na lollipop koko tu. Na sausage. Na sausage koko tu. Oh, iko zote. Sawa sawa. Fanya cheese. Cheese.